From Pascal to people, and you must in turn get left on the map time. Mutamuta, Tamna Nigga Slolin, Kitamungu, and Lunita Statamna. Original from Pascal to people. Kitama Sintiagi Naget Karin. I will lingo niget in the tap carriage. Mabatangi kiachami ne mulal imutwa mucho ingale apkami. Thanks for support, Nikki, Egan, Roma, Norman, Natoma Davis. Producer Jesse. Kichama sintiagi naget karini. Ago lengo nigeti indetap karin. Mabatangi kiachami ne mulal. Imutwa mucho ingele upcoming Kijama sintiagi naget karinyin Ago lengo nigeti indetap karin Mabatangi kiachami ne mulel Imutwa mucho ingele upcoming Producer Jesse Kijama sintiagi naget karinyin Ago lengo nigeti indetap karin Mabatangi kiachami ne mulel Imutwa muto ingele apkame Producer Jesse Kichama sintiagi naget karinyi Ago lengo nigeti indetap karin Mabatangi Mabatangi kia chami ne mugulel Imutwa muto ingele apkame Kichama sintiagi naget karinyi Kwa majina kamili naitwa Elias Kochik Kwa majina msike naitwa Brunstar Yani Mankazi, the official tent. Akaituma yo ngoma kila mahali, ngoma ika trend. Ngoma ika trend, ikiwa shule. Unapata mwalimu anakuja kukuambia, kumbe ulikuwa mziki. Mimi nashangaa sasa. Mwalimu amepata aje sasa story na mimi kuwa musician. Halafu kumbe hiyo story ilikuwa ime trend. Tangia nikiwa mdogo, nilikuwa naipenda mziki. Kwa naimba hata kwa Sunday schools. Kwa naimba, yani kuimba mwimbo, si hati. Kwa naimba. Halafu sasa kufika hapo, nikuwa nataka ningeipenda kabisa ni himbe. Halafu sasa nikuwa nimekifa kwa sababu leona kustona kurekod. Ilikuwa ngumu, kwa sababu yopeza ya kurekod, ilikuwa ngumu. Halafu sasa nikifika nyumbani, wakuambia, unaambia, nataka kurekod ngoma. Unakuambia sasa, nataka kurekod ngoma. Ndio, lakini school fees takuaje. My first record alafu huyo jamaa anaitwa Kari alinilipia the audio the first audio. Yeye ndio alinisponsor kwa my first audio Cynthia. Alafu kufika nyumbani kujaribu kuuza. Niko form 2 ama form 2 student Pat County High School. Walimu waliposikia habari kwamba I'm musician. Alafu sasa, you know, anakuambia, sasa wewe ni mwanamuziki. Sasa story na darasa, utaishika kweli. So it was balancing. Nikiwa shule, ni shule. Nikiwa nyumbani, ni nyumbani. Muziki naipiga nikiwa nyumbani. Alafu nikifika shule, ni masomo. The first time niliona, venye nilijua nimetrend, nilikuwa nimeona kwanza hiyo TikTok. Watu kwa TikTok wameweka, wamepost, wameweka ma social media imetrend. Hapo nilikuwa nimesikia niko na furaha, yani kwa nasikia majuu yani. Nilikuwa na furaha, nilikuwa na furaha sana. Kimaliza shule. Ningependa sana mimi niwe star, yani mimi nijulikane kila mahali yani. Mimi niwe star kila mahali tu. Kwa nyumbani school fees haipatikani si ati nini school fees haipatikani ni ile kujaribu kujikaza lakini school fees haipatikani for real ni vile tu wanafanya jini kutafuta kuuza mahindi hivi kuuza mbuzi vitu kama hiyo school fees haipatikani yeah. So
lakini nilipoona chuzi ameanza kuimba imba akaniuliza nifanye namna gani masomo na uimbaji taenda pamoja. Nikamwambia wewe soma tu, lakini mambo ya uimbaji ni baadaye, lakini imba imba lakini usiweke sana, soma na uimbe yote iende kwa pamoja. Ukiwa nyumbani ufanye kazi ile inatoshana na nyumbani, ujifunze manyimbo yako. Ukiwa shule tia bidii, ndio hata siku zijazo pate kutuinua sisi kwa hii hali tuko nyumbani. Kwa hivyo kulingana na mimi, ningeomba tu kama kungekuwa na msaada mahali fulani ambaye angeweza kusaidiwa, ninaomba tu asaidiwe ili hata naye afurahie talenta yake. Kama tungepata msaada kutoka kwa watu wengine, juu mimi naona hata majirani wanapenda kutusaidia, lakini tungepata msaada ili huyo mtoto aweze kuendelea vizuri ili asikufe moyo, ningefurahia sana asaidiwe na watu wakubwa wakubwa, kwa sababu hata tukisema tungangana nyumbani hatutaweza kweli. Lakini natutaki tena kumsema huyu mtoto moyo. Kwa hivyo tukipata mahali ama msaada kutoka kwa watu wengine, hapo ndo tutafurahia na tutasema asante sana. Kwa hivyo kwangu mimi, ombi langu, ningependa tu kusema kama mkuna njia yeyote tu ile mnaweza kutusaidia huyu mtoto apate kuendeleza kutoa hata video, kwa sababu tunaona hata hii ya kutoa hii audio ngumu, kwa sababu hata mambo ya school fees tunang'ang'ana nayo, na huyu anataka tena atolewe manyimbo zake, na kama hakuna uwezo ya kuweza kutoa hizo, tunataka tu kama kungekuwa na uwezo mtusaidie kwa upande mwingine, alafu tufanye upande mwingine, na hapo tutafurahia pia na yeye. Tukiwa nyumbani tutaendelea tu kumwangara chaweza kusoma, ili bidii yetu ile tunafanya isiende bure. Hangangane kusoma, akiongeza na talenta yake, tutashika yeye mkono, tuungane pamoja na yeye. Huyu kijana tumekutana penye tulikuwa tunafanya hustle, tulikuwa kwa shamba. Huyu kijana akaniambia anaweza kuimba, na tukaendelea tukaongea na kijana, nikamwambia ibu aimbe kidogo. Kijana akaimba, nikaona ako na talent. Hapo tukaenda tukapatana na Benja Safana Studio CEO, nikaongea naye, nikaambia tusaidie huyu kijana fenye atoe wimbo wake wa kwanza na tuone fenye itampeleka. Kijana akaimba, tukaona ako na uwezo. Hapo ndo tukaendelea kumsaidia. Mi pia ni asala, na niliona hata vile niko asala nitamsaidia tu huyu kijana, juu hata kwao hawajiwezi pia, na nikaona ni afadhali tumsongeshe huyu kijana, huenda hii uimbaji wake itampeleka mahali na itamuinua hata kwao. Siku moja tulikuwa tumetulia tu studio, hatukuwa na customer, and then akakuja studio kufika, nikamwona anataka nini maybe, sababu alikuwa kijana mdogo sana. So hapo tukaongea naye, nikamuuliza nini hasa imekuleta kwa studio. Akaniambia akona talent na anataka kuimba. So nikamuuliza ndao kuimba nyimbo ina gani sasa? Akaniambia anaimba benga. Benga kwa hizi muziki za Kikalenjin. So nikamwona ni mdogo sana, but nikaongea na producer wangu, nikamwambia amfanyie kazi tuone kama ako na talent. So kijana akapewa beat, akafanyiwa beat. Venye aliingia kwa microphone ya studio nao, aliimba, na kitu ya kwanza niliona kijana ni star. Niliona kijana akipata support, anaweza kwenda mbali sana. Na asa yeye mwenyewe ako na passion na music. So nikamwambia nitamsupport kivyo vyote venye tutaweza. So nikaongea na producer, tukashare nyimbo zake sasa everywhere, kwa WhatsApp groups, kwa Facebook. So after some time, wiki moja hivi, tukaona imetrend dunia mzima. Kuna watu wa Dubai, kuna watu wa Amerika walikuwa wanafanya TikTok ya hiyo nyimbo. So hapo ndo tukaanza kujua
nyimbo yake imetrend kila mahali. Tuko na viongozi wengi sana, tuko na area MP, tuko na governor, tuko na MCA, tuko na nominated wengi, tuko na aspirants. Kama unavyoona kwao venye iko tu. So watoke, kama ni support ya kumlipia fees, kijana kwa shule alipiwe fees. Kama ni support ya kusaidia wazazi wake, at least hata wajenge nyumba nzuri, talent inaweza msaidia. So wakuje, watoke, wakuje wamsaidie, and then kesho atakuwa dawa kwa hii familia. Tumefurahi sana kwa sababu tumekuwa na kijana mmoja anajiita Bruni Star. Huyu kijana hapo mwanzo kuanzia akiwa class 5, akiwa class 7, yeye alikuwa akiongea mambo na muziki. Yeye anafanya mambo ya kuonyesha ana uwezo wa kuimba. Mpaka juzi alipoenda secondary, yeye kumbe alikuwa na wimbo wake ambao ameandika. Sasa akapata kijana mwingine anaitwa Kario. Anaitwa Felomirotich. Yeye kumbe yeye atuko tumeelewa, yeye alishika huyo akaenda kumsaidia kwa mambo ya sponsorship, akarekod nyimbo yake hiyo. Kwa hivyo tunashukuru huyo kijana mwenye anaitwa Kario. Yeye amemsaidia huyo kijana. Kwa hivyo tukiangalia sana sana huyo kijana anapambana sana, kwa sababu mara nyingi kati ya kazi yote anafanya yeye anakosa fees. Kuna kukosa fees, yeye wakati mwingine anafukuzwa nyumbani kwa mambo ya fees. Wakati mwingine anachelewa kwenda shule kwa sababu ya fees. Kwa hivyo tuna imani ya kwamba yeye akiendelea kuimba anaweza baadaye akafaulu, akasaidia jamii, familia yao, baba na mama na ndugu zake, ili baadaye wakuwe na maisha ambayo ni afadhali kuliko ile iko sasa. Kwa sababu wakati huu kweli ambao maisha ambao tunategemea sahi ni ukulima kidogo kidogo, mara tunalima wimbi, mara tunalima mahindi kidogo, ambayo wakati mwingine inaweza kukosa kuiva. Kwa hivyo tuna imani ya kwamba wakati huu Mungu amemfungulia yeye baraka, na atakuwa na uwezo wa kuendelea baadaye, na atakuwa mtu ambao anategemewa na familia hii yake. Ninaomba msaada kubwa sana ili kijana aweze kuendelea kimawazo na pia kimaendeleo ya fees, na baadaye akimaliza shule basi akitaka kuendeleza usanii wake ni sawa kulingana na vile yeye ameona.